Madam Choice ambaye ni commissioner katika Senate, and majority leader wetu Kelamre kwa kijamu hii. God is good. Kai mungu ni mnyamuna anwai kidogo. Mi mheshimiwa ni mfupi kidogo, so wamenisaidia. Shukuru sana kwa wewe kufika hapa. Mimi najua ya kwamba tutahakikisha ya kwamba pesa ambayo inahitajika hapa itapatikana. Jambo la pili, ningependa kushukuru Reverend Kisotu kwa message ambayo ilikuwa hapa. Wale ambao walisikia, tafadhali kama wewe uchafanya maneno hiyo ya kuwa Mkristo, tafadhali irekebisha. Jambo la tatu, ningependa kushukuru Your Excellency HEC Judge kwa uongozi mwema. They have done a very good job in the Kipsigis land mainly. Na amesonga mahali pengine. Mimi kwa niaba ya watu wa Sotik nimesimama hapa kuungana mkono na watu wa HEC. Kama kila wakati naunga mkono kanisa. Kwa sababu hiyo njia njia moja tu ya kushinda shetani ambaye ametuzumbua dunia hii. So tuko pamoja. Jambo la pili ambayo ni ya mwisho, Your Excellency, ni jambo ambalo Reverend Caleb alisema juu ya mambo ambayo ilifanyika Abu Bomet wakati president wetu alikuja hapa. Sisi kama viongozi tumelaani kitendo ambayo ilifanyika hapa. Na kiongozi wote ambaye anapenda amani lazima alaani kitendo ambacho kilitokea hapa. Ilikuwa aibu kwa president. Na mimi ni mmoja wa wale ambao ni cornerstone ya amani katika Bomet County. So wewe ukifika huko mwambie tumeomba msamaha. Tume apologize, it was a bad show. It was unnecessary. It was embarrassing. Na sisi tunataka ya kwamba when he comes next time tutakuwa tumejipanga. Mwambie tuko kangari kabisa kukaribisha yeye. Hiyo ilikuwa pepo ingine ambaye na mimi nataka watu wa kanisa tuombe. Don't keep this thing at weka tu kando. That was a very bad show. La to mwambie Mungu hiyo shetani ashindwe. Hiyo lazima tuseme. Hapana peleka polepole namna hiyo, ilikuwa pepo mbaya. And we must condemn. Kwa hivyo Your Excellency, mambo ya mbolea wewe mchukua ushukani. Hawa watu ni adui ya nji. Watu ambao wanauza mbolea ni adui wa serikali hii, adui ya raia. Kamata fimbo ile ya serikali, weka hawa ndani ili tuweze kuwa nini. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi. Watu wasatuka mwasilimu HEC Sotik, mimi naunga mkono 100% huko Sotik. Weka mkono juu.